tumetuna from this scene. Leo ni birthday ya Golden, tunataka tumsurprise. Sasa kaa check hiyo mambo yanavyoendelea. Hi guys, naitwa Aziza, niko Fix Entertainment. Today ni tumekuja tukumsurprise Golden TV, especially kwa jina lingine anafahamika kwamba Mom's Boy. Just birthday surprise. Mimi ni Alima Kimwana, nipo hapo kwa ajili ya kufanya surprise ya birthday yako ya kuzaliwa. So hivyo. Yep. Bwana, naitwa Lex Boy ama Rex. Okay. Nipo Flexible Entertainment kwa ajili ya kitu kimoja tu, yani kukisababisha ama sio bwana. Golden mwanangu, ndio kitu ambacho nataka nikifanye surprise. Mwalimu wa busara na hekima ni mama yangu, na nguzo ya mjinga kakimya. Sijibu kato mi, nina macho naona siki. Asanteni sana guys. Mosko tegemea hivi? Mosko. Tegemea ni mbezi, ya mkutegemea ni wewe, jamani, eh? Asanteni. Bosi, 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 acha kamera bwana. Bosi aliyeniweka hapo. Rasmi. What?
fish. Tumsubiri akitoka nje huyo. Mlangoni tunaye huyo. Amele kuja nangu. Nanguzo ya mjinga kakimia. Sijibu katomi. Nina macho naona sikipofu. Tena ulimi komo sithubutu. Nitende vipi. Asa shubiri kageuka tamu. Mini imbe vipi, mi mkaguru kitakata kizaramu. Sipigi kelele ni wewe, injinia moyoni. Nipigie nandere kwa wewe, sitoke sima. Mwosi! Oh! Mina kufata bana, kwa ishima sana, mtu mzito. Kwa, umesawu. Hey, hey Danny, jimwere! Mwana mkofo! Kupata kutu si kazi, kwa mali meregea si wazi. Hakuna kuna mtu wazi, kuna ugeo kare na mbozi. Yako ya nabashenda, kwa ya kutako mdomo lina kutu. Ikagia ukatamu, mini imbe vipi. Mi mkaburu kitakata kizara. Sipigi kelele ni wewe, injinia moyoni. Ipige na ndere kwa wewe. Sitoka silani tabu mepiga goti. Wajua kwako nimegundua. Ikitonesha mikwako oyae. Oyae mikwako oyae. Oyae badilika. Siposi unyo maji utanambia kiwi kishikae. Milia mawe ni wangu ma. Mbuwa mafuliko atanja. Kona kutuwa kata kama. Mikona ulishita. Atata. Ata chini mtalala. Noisha penda. Nikula zinte sendi. Kelele niwewe. Njine moyoni. Bosi! Bosi! Kutoka silani jabu. Kupigia goti. Majua kwako. Imegundua. Nikitua.
ulitonesha What's up? Yo, what up, this is the Golden TZ, Mom's boy Trueless, boy from Tanzania. Yeah, leo ni siku yangu ya kuzaliwa, of course, of people around me. Sikutegemea kama ngeni surprise hivi. What's up, nimetoka nyumbani, kuna kipati kidogo au spati ka nyumbani. Nikasema nibebe keki nipeleke studio. What's up, manager yangu naye akapata chochote cha kutafuna, producer yangu, vitu kama hivyo hapo, show love. Lakini nimefika huko nikakuta kuna surprise ambayo shaandaliwa kwa ajili yangu. So I want to say thank you kwa watu wote ambao wamenisupport, wanaendelea kunisupport. Leo mpaka kesho mitandaoni na kila station. Na lazima asante sana, of course ni siku kubwa sana kwangu mimi. Na nilitamani ningefanya kubwa zaidi lakini kama unajua mimi mwenyewe haya tu mmoja. So that's it. Lakini I want to say thank you. Thank you everybody, my brother Eddie ni mtu wangu karibu sana ambaye anasupportiana na tunasema asante sana kwake kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wamenisupport sana katika siku ya leo. Yani I'm speechless. Nashukuru sana Flexible Entertainment kwa kila kitu ambacho nifanya juu yangu mimi. Nashukuru sana. Thank you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Golden. Happy birthday to you. We did it. Thank you everyone. But she drives me crazy.